normally like worship. I don't know about you. Mimi hupenda ibada, sijui kuwahusu nyinyi. When you worship the Lord, Wakati mnamwabudu Bwana, it is the opposite of playing worldly songs. kwamba ni kinyume na kucheza jinsi ya kucheza The dunia. exact opposite. Ni kinyume kabisa. Because in the world, Kwa sababu katika it is ulimwengu about dancing and pleasing the flesh. kwamba kuna ile kucheza wajua na kupendeza mwili Making people happy. na kufanya watu Making wafurahie, people feel good. ufanye watu wahisi vizuri. But when we come before the Lord, Lakini wakati unakuja mbele za we are Bwana, presenting a holy offering to Jehovah. unawasilisha sadaka takatifu kwa Yehova. We are not singing to make people happy. Hatuimbi ili kuwafurahisha watu, We are not singing to entertain anybody. kwamba hatuimbi kutumbuiza mtu yeyote, But we are giving a spiritual offering to the King of lakini Kings. tunapeana sadaka ya kiroho kwa mfalme wa wafalme. So you need to understand why are we worshiping the Lord. Mnapaswa kufahamu ni kwa nini tunamwabudu Bwana. It is not entertainment. Siyo tumbuizo, It is not people to like it or feel good about it. sio kwamba watu waipende ama wahisi vizuri kuihusu. We want to touch the heart of our Father in heaven. Tunataka kuguza moyo wa Baba wetu aliye mbinguni, So that our Father in heaven may look at us kwamba wakati Baba wetu akiwa mbinguni akitutazama. with favor. You can sit down 1 minute. Thank you so much. Asante sana. When you worship the Lord, Unapomwabudu Bwana, you're not singing for these people at all. hatuwaimbii hao watu hata It hivyo, is not about whether they like it or they don't like kwamba it. sio ina maswala weda kwamba wataipenda ama You're not hawataipenda. singing for your pastor or for your friends. Haumwimbii mchungaji wako wala rafiki yako. It is about connecting our hearts to the heart of our Father. Ni kuhusiana na kuunganisha mioyo yetu kwa Baba Mungu wetu aliye mbinguni. Amen. Amina. It is a sacrifice. Kwamba ni dhabihu. The way we give our tithe and offerings to the Lord, Jinsi tunavyopeana zaka na fungu la 10 kwa Bwana, as the Bible commands, kama jinsi Biblia imeamrisha, we give a spiritual sacrifice, pia tunapeana dhabihu ya giving kiroho, our hearts to Him. mioyo yetu kuelekea kwake. The Bible says, Biblia inasema when you worship the Lord, unapomwabudu you Bwana must worship Him in spirit Lazima- and in truth. lazima mwabudu katika roho na kweli. That means Hiyo yamaanisha my heart moyo wangu must be in it. lazima uunganishwe nayo, It is not a talent show. kwamba siyo ile maonyesho, It is not a competition, a music competition. kwamba siyo ile mashindano ya kuimba, It is not about showing who has more skills or who has a better voice. kwamba sio kuonyesha yule ambaye amezoea zaidi ama na sauti bora. It is about touching the heart of God. Ni kuhusiana na kuguza moyo wa Mungu. And the Lord Na Bwana loves a humble heart. anapenda moyo nyenyekevu, He loves a broken heart. anapenda moyo unaovunjika, He loves a repentant heart. anapenda moyo wa toba. The Lord hates pride. Bwana anachukia kiburi. Once you're proud, the Lord will go against you. Punde tu naanza kuwa na majivuno, Bwana ataenda kinyume na wewe. Hallelujah. Najiuliza, hii ibada yetu inaguza moyo ya Baba ama ni kuburudisha watu? Tukiabudu Bwana hapa, tunataka kujionyesha, kujifurahisha, kufurahisha mwili zetu, ama kujiinua, ama tunainua Yesu? Hilo swali nauliza. Maana tukimwabudu na moyo, roho na ukweli, moyo safi, moyo ya toba, moyo ya unyenyekevu, moyo ambao nampenda Yesu, hiyo worship itafika mbinguni, na Baba kutoka mbinguni anaangalia juu chini, anaona, oh, watoto wangu kule Kisii kweli wananipenda, kweli wananiabudu. Oh, wacha niwatembelea, niwakaribia, nisikize
mahitaji yao ni wabariki. Hiyo ndio sababu tunaabudu Mungu. Nimekuja Kisii leo, but sikuja kwa nyumba yenu, nimekuja kwa nyumba ya baba yangu. Sijawatembelea, nilitembelea nyumba ya baba yangu. Na sikuja hapa nikutane na nini, lakini nataka nikutane na Bwana. Nataka nikutane na Roho Mtakatifu. Nataka nikutane na uwepo wa Mungu hapa. Ndio sababu nimekuja hapa. Kama ningetaka kukutana na wewe, situkukutana huko nje ama kwa nyumba yako ama kwa ofisi yangu ama mahali pengine. Haleluya. Haleluya. Tukimwabudu kwa unyenyekevu, kwa heshima, kwa hofu ya Mungu, kwa roho ya toba, kwa roho iliyonyenyekea na ilifunjika, basi tunakaribisha Roho Mtakatifu ikaribie ndani ya mioyo zetu na ikaribie ndani ya kanisa. Lakini tukiabudu kimwili, tukiburudisha na kufurahisha mwili zetu, tunafukuza roho ya Mungu, tunakaribisha mapepo. Kuna muziki aina mbili. Kuna ile imetungwa na roho ya Mungu na ile imetungwa na shetani. Shetani alikuwa kwa master huko mbinguni. Si najua yeye alikuwa anaongoza ibada. Kwa hivyo najua muziki zaidi kutuliko. Sisi hata hatujui kuabudu Mungu. Maana Mungu anaabudiwa na malaika mbinguni. Ni nani amekuwa mbinguni ameona vile malaika wanaabudu Mungu? Ndiye atufundishe. Kwa hivyo hatujui kumwabudu. Hatujui, hata hatustahili. Sisi sio malaika. Sisi ni wenye dhambi, binadamu chafu tu. Tuna uwezo gani ya kuabudu Jehova ambao anaabudiwa na malaika? So tuache kiburi kando. Ujuaji yetu tuache kando. Amen. Yeah. Kujionyesha sijui wewe ni national ama international worshiper, hiyo pumbavu wachana naye, itakupeleka jehanamu. It is not about you, it is about Jesus. Kwamba sio kuhusiana na wewe, ni kuhusiana na Yesu. It is about Jesus only. Ni kuhusiana na Yesu pekee. It is not about you. Kwamba si kuhusu wewe. It is not about me. Sio kuhusu mimi. It is about the Lord. Ni kuhusiana na Bwana. That we may touch his heart. Kwamba tuguze moyo wake. That he may favor us. Ili apate kuwa na kibali yetu. That he may yetu. receive our worship. Ili apate kupokea ibada yetu. Kuna kuchanganikiwa kwenye keyboard, hawakucheza pamoja na hata haieleweki ni nyimbo gani wanacheza na hawako pamoja. Does the Holy Spirit bring confusion? Je, Roho Mtakatifu analeta kuchanganyikiwa? Does the Holy Spirit get confused? Je, Roho Mtakatifu huwa anachanganyikiwa? Then where does confusion come from? Basi ni wapi ambapo mchanganyikio inatokea? From the lust of the flesh. Kutokana na tamaa za mwili. Usherati, uzinzi, tamaa, kujiinua, kupenda pesa, kupenda wanawake, wanaume, kupenda ulimwengu. Hii inaleta mapepo ambayo inachanganya watu. Hallelujah. There was confusion in the keyboard here. Kulikuwa na mchanganyiko sana hapa kwenye vinanda. Mbona? Why should there be confusion? Mbona kuwe na kile kuchanganyikiwa? You cannot worship in the flesh. Hatuwezi kuabudu katika mwili. Sio kujionyesha hapa. I'm trying to impress anybody. Msijaribu kumpendeza yoyote. It's not about who is the most qualified, the most sophisticated. Kwamba sio kuhusiana ni nani amehitimu ama ni nani ambaye ana ujuzi zaidi. Ama yule amesoma zaidi. Or the most well known. Ama yule ambaye anajulikana zaidi. It's only about Jesus. Ni kuhusiana tu Yesu. Peke yake. Peke yake. Yesu peke yake. So when you are playing worship, wakati unacheza abudu, it must flow. Lazima iwe na ile mtiririko. The music in the disco inakatika pop, you know that, right? But the worship of the Holy Spirit flows in one direction like a river. Lakini ile ibada ya Roho Mtakatifu inatiririka kama vile mto. And that's why we use strings. Na hiyo ndio maana strings zenu makes it flow.
The foundation of worship is strings. Msingi wa ile kucheza and the strings must be clean. Kwamba strings lazima iwe safi. Usichafue strings na chorus, echo, delay, sustain, all these things, clean them out. Kwamba hizo zote mzitoe. Remove them, unaelewa? Mzitoe so kabisa. We can hear the strings. Hallelujah. Hallelujah. Now the other problem is this. Sasa shida ingine ni hii. Is our worship really acceptable before the Lord? Je, ibada yetu kwa hakika inakubalika mbele za Bwana? If you are playing the keyboards without confusion. Kwamba iwapo anacheza sasa kinanda bila ile mchanganyiko. Ibada yetu inaguza moyo ya Baba ama inamkwaza? Amen. It's an offering we are giving to the Lord. Kwamba ni dhabihu tunampea Bwana. Remember Cain and Abel? Kumbuka Kaini na Abeli. In the Bible? Katika Biblia. Both of them gave an offering to the Lord. Wote walipeana dhabihu kwa Bwana. But the offering of Cain, lakini ile dhabihu ya Kaini was rejected. Ilikataliwa. Why was it rejected? Mbona ilikataliwa? If you read in your Bible, iwapo utasoma Biblia yako, you will find out it was rejected because of sexual sin in the heart of Cain. Utapata kwamba ilikataliwa sababu ya dhambi ya usherati katika moyo wa Kaini. Tamaa ya mwili, tamaa ya usherati ndani ya moyo wa Kaini, kwani moyo yake hakuwa safi. Si ya kwamba ile sadaka alipea alikuwa mbaya, lakini alipeana na moyo mbaya. Kwa mfano, ukiwa una njaa na umealikwa kwa sherehe fulani, kuna chakula mzuri sana, tamu sana imepikwa hapa, ile chakula unapenda sana, kuku na mchele, whatever you like, imepikwa vizuri kabisa, na uko na njaa kweli, hujakula muda mrefu, alafu watu wanapewa chakula, hata wewe unakuja huko unangojea yako, alafu unarushiwa tu na madharau kama umbwa. Utakula? Utasema asante, nimeshiba. Na hujashiba, lakini kwa sababu amekupatia na moyo mbaya hutaki. Na hivyo naye Mungu hataki sadaka ambayo amepeana na moyo chafu. Tumeelewa vyema? Kwani ukipeana na moyo chafu ni kama umetusi Mungu. Kwa mdomo unasema nakupenda Yesu, na kuabudu kwa moyo na mtusi. Kwa sababu kuna tamaa ya usherati, una uchafu, una chuki, una hasira, una vitina ndani ya moyo. Sasa ati unataka kuguza moyo ya Baba na vitu kama hizo. Hapana. Hapana. Inawezekana kweli. So lazima tujiulize, je, worship yangu inaweza kubalika? Na ikiwa sadaka, wakati sadaka ya Kaini ilikataliwa, wakati sadaka ya Kaini ilikataliwa, naye roho ya Mungu aliwachana na Kaini. Na vile roho ya Mungu aliwachana, pepo iliingia. Kaini akaanza sasa kuwa na roho chafu, alianza kukasirika, alianza kuonea ndugu yake wivu, alianza kutamani kumuua, akawaza mabaya, akapanga mabaya, akawa na chuki ndani ya moyo wake, mapepo ile mwingilia ya chuki, mpaka akaua ndugu yake. Ndio sasa ilibidi Mungu amlaani. Kwa hivyo worship yako ikikataliwa na Bwana, badala ya kukaribisha Roho Mtakatifu kanisani, unakaribisha mapepo. So can we be a bit more serious when we are worshiping the Lord? Je, tunaanza sasa kumaanisha wakati tunamwabudu Bwana, tafadhali kwa heshima, kwa hofu ya Mungu. Amen.